kwa jina naitwa Abubakari Mwalimu Mtumweni, ni shabiki wa Dar es Salaam da Yanga Afrika. Tena hapa inakugea ishara kabisa jezi za Yanga unaziona. Lakini leo tunaizungumzia Namungo. Kutokana na Namungo iko katika mkoa wa Lindi. Sasa leo Namungo anacheza na Simba. Na Simba wako katika rekodi kwamba kwa vile wameshakufunga Namungo kama na mbili, kwa hiyo wanajua moja kwa moja katika mechi ya leo kwamba watashinda. Lakini sivyo itapokuwa matokeo ambayo ambayo yatatokea pale mpilani. Namungo kwanza wamejiandaa. Wamejiandaa vya kutosha, na toka hapo timu ya Simba haina history ya kuchukua ushindi katika mkoa wa Lindi. Hata mara kwanza ushakujaga hapa Simba anacheza na Yanga hawakushinda. Na hii leo tunaweka historia tena kwamba Simba hatokuja kuchukua ubingwa hapa mbele ya Namungo. Na hata hiyo Simba hata kama alibahatisha kumfunga Namungo kama mbili, hiyo sawa na kunguru kumnyia binadamu, sio kwamba amelenga. Ni bahati nasibu. Kwa hiyo Namungo leo hapa ni lazima ashinde katika mechi hii. Leo mimi naambia tena, ngoja kwa niangalie, sio kwa na washabiki wa Simba. Ninachozungumzia ni kwamba hivi leo Simba yani amenusulika bao mbili. Amenusulika ni bao mbili. Na hii itajirudia kama historia ya Kariakoo walipocheza na Simba. Kwa hiyo hapa leo Simba ni lazima afungwe. Ima fa ima. Atokasikia toka lini kata moja ya maji ukatumia katika chuo cha singi ukachama, hiyo kitu iko hakuna hata mara moja. Leo Simba lazima ifungwe, na mkakati ndio uko hivyo.